Hello everybody, hello my people, it's your boy Ibra from Konda News Worldwide, Konda Gang Chamalawana, Konda Gang for everybody. So, hiki ni kitu kipya, hili ni jambo letu jipya. So kama ujisubscribe YouTube channel, ikita pale subscribe saivu, utakuwa umetisha sana. Na mzigo ndo huo, unadondoka mjini, kwa usimamizi wa mtu mzima, tembo, jeshi, ni Konda Gang Chamalawana, ila kitalishu wetu ni